Haleluya TV, changing the world from pain to praise. Nataka nichochee nguvu ya miujiza ndani yangu. Tarehe tatu mwezi wa tatu. On the third March. Lile jambo gumu. Yale mambo, zile document, yale malipo. Those payments. Vile vitu ambavyo vimeshindwa kufunguka. Tarehe tatu. Njoo na dokumenti zake. Come with the documents. Kama ni mambo ya fedha. Tarehe tatu. Kwa mara ya kwanza nataka niombee kadi za benki. The problem is money. Tutaomba Mungu akupe kazi. Sio kwamba nakuombea upate miujiza. No, miracle money. Hakuna miracle money. Miracle money you need to work. Amen. Kazi. Anasema nitaibariki kazi ya mikono yako. Hakuna muujiza wa hela. Hayo ni mazinga ombwe. Amen. Muujiza wa hela ni kukuombea mikono yako ili ipate kazi nyingi, upate kipato kikubwa. Ndio muujiza wa hela. Mungu anasema nitaiombea, nitaibariki kazi ya mikono yako. Kazi ya mikono yako ndio inakupa hela. Mungu afungue account yako ipate tenda ufanye kazi ulipwe malipo yako kwa jina la Yesu. Na kuinulia mtu mmoja atakayekuletea fedha, akupe kazi ya kukupa fedha. Kama ni biashara ilikuwa imesimama na kuconnect na mtu mmoja kwenye biashara ambaye huyo mtu atakupa tenda itaongeza kipato cha uchumi wako. Nasema hivi na kuunganisha. I connect you. Kutoka nchi yoyote. From any na kuunganisha na watu genuine, watu wa kweli. Na kuunganisha na watu genuine. I connect to the ambao utafanya nao kazi, utafanya nao biashara. Ambao watasustain kukuongezea kiwango cha kipato chako. Kiwango cha uchumi wako. Kiwango cha uchumi wako. Of your economy. Kiwango cha uchumi wako. The level of your economy. Hallelujah. Nchi yoyote ambayo kuna mtu ana baraka zako akutafute kwa jina la Yesu. Let them look for you in Jesus' name. Kwa wowote, eneo lolote, kitongoji chochote, mahali popote. Any place. Na kuombea akutafute kwa jina la Yesu. Let them look for you in Jesus' name. Akutafute kwa jina la Yesu. Let them look for you in Jesus' name. Akutafute kwa jina la Yesu. Let them look for you in Jesus' name. I connect you in your blessing in the name of Jesus Christ. Baraka zako kwa jina la Yesu. I connect you with a good person in the name of Jesus Christ. Divine connection in the name of Jesus Christ. Divine connection in the name of Jesus Christ. Receive your connection. Receive the miracle from above. In the name of Jesus. Kila nguvu inayozuia muujiza wako na iondoa kwa jina la Yesu. Pokea muujiza wako. Receive your miracle. Muujiza ufanyike. Let miracle muujiza ufanyike. Let miracle muujiza ufanyike. Let miracle. Roho ya muujiza ingie ndani yako. Roho ya kuamini miujiza ingie ndani yako. Pokea roho ya muujiza. Pokea roho ya muujiza. Pokea Roho Mtakatifu mtenda miujiza. Tenda miujiza. Tenda miujiza. Tenda miujiza. Tenda miujiza. Tenda miujiza. In the name of Jesus Christ. Amen. Haleluya TV. Changing the world from pain to praise.